chini chini huku Tambwe Kabusoko anaingia ndani ya goma ya 18 goma dakika ya pili kwenda kwenda Donald Ngoma goli la kwanza kwa timu ya Dar es Salaam Yanga Africans Yanga Tambwe ingia kwenye makundi akaachia pass tazama jinsi ilivyokuwa ni mabadiliko mwalimu kumsogeza Kabusoko mbele kapiga pasi maridadi kabisa kwa Donald Ndombo Ngoma akaisogeza moja kipa yuko wapi akaudokoa tu kidogo juu hivi na kuifanya Yanga macho amekifanyia mazoezi ratiba inapiga kwenye lango la timu ya Yanga kule goal Mzembe ule wa mabeki umebaki unalalamikiana wenyewe kwa wenyewe dakika ikienda ya 18 angalia jinsi ilivyokuwa alipigwa kona alipigwa kona wachezaji wa Yanga wakiwa wengi pale wakashindwa kumkaba mtu mmoja tu Bernard Danso